wake wote na mkewe na watoto wake wote mikononi mwako. Bwana wewe ni Bwana wa wajane. Ni baba ya yatima. Hivyo nyosha mkono wako Bwana Yesu. Ukaweze kuwafariji mioyo yao. Sisi wanadamu tutawatia moyo, lakini wewe ndio mfariji mkuu. Nyosha mkono wako kwa ajili yao. Bwana angalia kwa ajili ya wakati kama huu. Kuna mapepo ujigeuza, mapepo ya makaburini ujigeuza yule mtu ambaye ameondoka na kuja kwa ndoto zao na kuanza kuwachanganya.